wa mama, si mnapata hayo matatizo? Kanisani vinaimba, nyumbani kinazira hata chakula. Mkiniudhi mimi, naweza nikatoroka nyumbani. Na mama naweza, basi usiondoke. Pole sana mama. Mimi namwambia ulichelewa. Hebu toka tufunge milango. Kwani ulichelewa kuondoka? Ulitakiwa uwe haupo. Hebu ondoka. Unafanya nini kwanza? Mbona ungetusaidia siku nyingi? Ala. Jamani, Amira. Tuna matatizo. Ukienda kwa mabinti shida, huko shida. Na tatizo ni moja, hawajaokoka. Unajua kuokoka, kwanza unalisikia neno. Pili, unafanya nini? Unaamini. Tatu, unatubu.